Leo kupitia hapa chakula cha ubongo na kusogezea faida ya kuoga wakati mvua inanyesha. Kuna siri nyingi wazee wako nazo na baadhi yao wamekufa wameondoka nazo. Ndio maana leo kuna vitu vingi vinatusumbua kwa sababu maarifa na siri kemkem vipo kwa wazee na sisi hatuna mpango na wazee. Mwisho wa siku wazee wanaishi, wanakufa na kuondoka na maarifa yao. Sasa leo kifupi tu ni kupe faida ya kuoga wakati mvua inanyesha. Maradhi yamekuwa mengi, kipato kimekuwa kigumu. Hii yote sababu tumepoteza nguvu yetu ya asili. Leo nakuta mtu hata chakula cha asili ni ngumu kula. Anakuambia hawezi, amezoea kula vyakula vya Ulaya huko, vyakula vya kwenye supermarket. Sasa kifupi ni kwambie tu, ukiona mvua inanyesha, nenda kaoge. Wakati unaoga hayo maji ya mvua, nuizia kuondoa mabaya, kuachilia mambo ya zamani, nuizia kujiongezea nguvu mbali mbali. Sema kibaya kiondoke, magonjwa yaondoke, mikosi, balaa vyote viondoke. Kumbuka hii unafanya hivyo wakati ukiwa unaoga kwenye mvua. Kumbuka kwenye mvua, maji ya mvua yenyewe moja kwa moja, kabla hayajagusa bati ama hayajagusa paa lako. Oga peupe, mvua ikupige na uoge maji yake ukijipakaza mwili mzima. Hii ni tiba nzuri mno ya asili. Zamani huko wazee wetu walifanya hivyo na kujiepusha na maradhi kemkem. Mimi nimekumegea tu hiyo kwa siku ya leo.